Hadithi ya maisha ya kijiji Chenheja. Katika milima ya kati mwa Tanzania palikuwa na kijiji kidogo kiitwacho Chenheja. Kijiji hiki kilikuwa maarufu kwa mandhari yake ya kijani kibichi, mito safi iliyokuwa ikitiririka taratibu na watu wake waliokuwa na mshikamano wa kipekee. Asili ya Chenheja. Wazee wa kijiji walieleza kuwa jina Chenheja lilitokana na neno la lugha ya kiasili lililomaanisha mahali pa pumziko. Zamani wachungaji walipita eneo hilo wakiwa na mifugo yao na kupumzika hapo kwa siku kadhaa. Muda ulivyopita, baadhi yao walichagua kubaki na hivyo kijiji kikaanzishwa. Maisha ya kijiji. Wakazi wa Chenheja waliishi maisha ya ushirikiano na upendo. Asubuhi wanaume wengi walielekea mashambani, huku wanawake wakihusika na kazi za nyumbani, kuchota maji na kutengeneza vyakula vya kienyeji kama ugali wa mtama na mboga za majani. Watoto walicheza michezo ya jadi kama bao, kombolela na kibao kata, lakini pia walihudhuria shule ndogo ya msingi iliyojengwa kwa msaada wa wanakijiji wenyewe. Usiku, watu walikusanyika karibu na moto kusimulia hadithi, wakiimba na kucheza ngoma. Changamoto. Ingawa Chenheja ilikuwa na amani, haikukosa changamoto. Miaka ya nyuma, ukame ulitokea na kusababisha mavuno hafifu. Baadhi ya familia zilihamia mjini kutafuta maisha bora. Pia kulikuwa na changamoto ya huduma za afya na maji safi. Hata hivyo, kupitia mshikamano wa wanakijiji na msaada wa mashirika ya maendeleo, bwawa dogo lilichimbwa na zahanati ikajengwa. Tumaini jipya. Katika miaka ya hivi karibuni, kijiji kilianza kuvutia wageni kwa sababu ya utulivu wake na uzuri wa mazingira. Wageni walivutiwa na utamaduni wa asili, na hii iliwapa wanakijiji fursa ya kuuza bidhaa za mikono kama vile vikapu, vinyago na vitenge vya kupamba. Mapato hayo yalisaidia kuboresha maisha yao na kuimarisha huduma za kijamii. Hitimisho. Chenheja ni mfano wa kijiji kinachoonyesha kuwa mshikamano, kuheshimu utamaduni na kutumia rasilimali za asili kwa uangalifu kunaweza kuleta maendeleo na furaha. Ingawa ni kijiji kidogo, maisha yake ni somo kubwa kwa dunia nzima, kwamba maendeleo huanza na watu wenyewe kwa moyo mmoja. Ungependa niendeleze hadithi hii kama riwaya au niandike kwa mtindo mwingine kama tamthilia au shairi?